kupea. Wewe chokora uko na nyumba? Uko na nyumba hapo penye uko. Give money or not? Tunawekwa. Umenipa pesa gani kumanyoko na wewe kila siku unatumia kadi za wanawake ku upgrade level kumanyoko? Hizo kadi zinaendelea kutumia. Watu wewe niko na receipt ni kukupatia do. Not once or twice Gasia nilikuwa natumia pesa ikiombaomba hapa. Alikuja watu walikuwa kwa hii live wakina Rocho anaweza kumbuka. When did he come here asking for money? Akitudanganya mamake ni mgonjwa. Does anybody remember that? Tukamchangia pa 100,000. In fact alienda kujaribu kuichanga kwa platform yake akashindwa. He went try to raise that money. On his platform he could not raise it. Si unaenda kujaribu kuchanga 100,000 kwa platform yako ukashindwa. Si ulikuja hapa kunililia, "Oh Big Daddy, mamangu ni mgonjwa." Last year, yes. If I'm lying, those who are here confirm to me. Kama nishaipatia umbwa pesa mara ngapi? How many times did I raise money for this idiot? Akisema hapa mamake ni mgonjwa. Peter mwenye ameibia kila mtu TikTok. Mimi ni mara ngapi nimemtumia pesa yangu mpaka naenda kusema kwa live zenyewe. Yenyewe Big Daddy alinitumia 15,000 blah blah. Hiyo pesa nilikuwa naitoa wapi? Umbwa wewe Gasia. Kafungue live yako. Si unashinda hapo ukiongea wewe ndio uko na views. Ulisema utaripota account yangu. Your account is banned permanently. Hebu jaribu na hii tuone. Nikuamini kama wewe nipita kioo leo. Try it. Let me see the powers that you seek. Unashinda ukithreaten hapa watu unawazia unauza kila mtu woga. Nimekudea, jaribu hii account iende kama yako. Let me see what you got. Who is this guys? Huyu ni nani? No. Permanently banned. Huyu ndio mtu anashindaga kiuze watu uongo hapa. Oh, na report account yako. Oh, sijui, yes, sijui. How comes is out now? You could not even protect yours and you're threatening somebody like me. Huyu mavia kuku nimechangia pesa hapa kilialia kama umbwa na anakuja kunikosea heshima. Nimechangia pesa hapa kama mamake ni mgonjwa kwa hospitali. Nimetoa pesa yangu kwa mfuko nikimtumia different times different occasions. How many times was I feeding you idiot? Sasa ndio umekumbuka nilikuwa na work 2 days in a week. Ni mara ngapi nimelisha hii umbwa inaitwa Peter Kioi hapa TikTok? How many times did I pay money for did I put money in his pocket? How many times did I buy him food? How many times did he call me crying, crawling the way hakukua na anything? I personally begged Ayola on his behalf. Ayola wachane na yeye kama Ayola alikuwa anataka kumweka jela. Ayola alipomshika si alienda huko akilia kama mbweha. Mimi ndo nikapiga Ayola simu nikamwambia Ayola, Ayola please wachana na yeye. How many times did he lie here? Akisema hata amekidnapiwa hapa. Sikupandishi kafungue live yako umbo wewe. Si uko na live? Go open your live. Uji disrespect huko. Kafungue live yako huko. Ayola alikusamea mara ngapi? Do you know even mimi ndo niliongea na Ayola? I told Ayola kusaidie. Mimi ni kuogope na kuogopa juu ya mdomo. But go open your live. But I can tell you the truth Peter. Na kutumia greetings from Shauri Moyo on my behalf without me being available. Umesikia? Na kutumia salamu kutoka kwa Shauri Moyo, kwa watu wangu wa Shauri Moyo. Zikikufikia watu watajua. Guys, TikTokers, watu 1K, salamu zitafikia Peter Kio mtaniambia. Nishamwambia this is the last time I'm talking about him online. This motherfucker has been disrespecting me. Una disrespect watu na wewe mwenyewe umeshinda kibia wagonjwa, ule chali wa Kakamega ni kufa. Kama Peter amehold pesa huyu mse guys. He was supposed to deliver the money so that this guy can be treated. Huyu mse amehold pesa mpaka ule mse amedai waiting for the treatment because Peter alikuwa anakuamilia pesa. Huyu mtu anaweza ambia watu nini huko kwa online surely? What can you tell people? A guy died waiting for help and yet Peter was holding money pesa mse anafaa kutibiwa nayo. Do you guys remember that Kakamega guy? Who Kakamega guy anaitwa nani? What is that Kakamega guy's name? Mnakumbuka huja Kakamega alikuwa anaitwa nani? Uja Kakamega alichangiwa pesa. Peter kapewa pesa peleke. Peter, you are holding somebody's money, a sick person who is supposed to be treated. And you still here have the audacity to talk where men are talking. Bro, you are a bitch. Wewe ni wewe hatufai kuongea mali wanaume wanaongea. Isaac. Do you guys remember Isaac? Peter Kioi idea yu. Kama wewe ni Peter Kioi, report ya account yanguke leo, ndio kuamini. Kama wewe ni mwanaume vile unashindaga ukisema Nelson alikufa, sijui nani alikufa. Huyu mwizi mmoja huyu na bado mna entertain huyu jamaa. Si yule the same person alikuwa na blackmail Roach juzi. Because Roach alimpatia access to certain things. Now just because umeongea na yeye, he wants to use his little power that akona information against you. Peter, mimi nakwambia uniwezi. Kitu unaniweza nao ni mdomo. But in action I'll put you down with it because mimi nishaika pesa kwa mfuko yako. I've feed you, nimekutumia money countless times, nimekurezea pesa hapa, wacha tazeni nimekupea. Wacha tazeni nimekupea behind the tent. Mimi mwenyewe nimekutumia pesa yangu yenye nimefanya kazi. I given you my own money, my sweat and money. I send it to you countless time ukishinda hapo kinililia kama umba. Oh Big Daddy, sijui nitumie ka 2000 ya pombe, nishatuma. Oh sijui nini, nishakutumia 10k. Oh sijui nini. Endo angalia mpesa yako utafute statement Gasia wewe.
Saizi mataka yako mefura juu naongea nani na kwa US wana kusupport. You forget when you used to cry in my inbox me begging for money and I would send it to you. Ukikuja hapa last time last year, late last year, sulikuja kutulilia hapo kusema mamako ni mgonjwa, ukitudanganya tio, ukashuka hapo ulikasirika. Sijui nani alimkasirisha. Huyo Peter Kioi mnaona hapa alishuka kwa hii platform akisema oh, wacha nikachange pesa kwa platform yangu. Alienda huko 2 hours hajapata hata nini, hata 20,000. He came back here tukamchangia 100,000. Na tuko na receipts. Si Elena ndiye alikutumia pesa. Wewe unaniza now you have the audacity to tell me what? Mimi ushanipatia hata 10 bob. Peter Kioi, have you ever given me even 10 shillings? Ushanipatia hata sumuni? Have you? Hebu andika hapo chini kama ushanipatia hata sumuni. Mimi nimeweka pesa kwa mfuko yako, not once or twice. Kuja hapa kunililia mamako ni mgonjwa, kumbe unakuja kukona watu. In the name of your mommy sick. Peter ni mwizi. This guy is a thief. And kama kuna kitu uko nayo ni yenye umeibia watu. You don't have nothing because you've never worked for nothing. Si ule bibi ule ex yake nani Janet Mainge. Celebrate Janet Mainge sijui ni 3-400,000. Janet Selimbea akachoka. Akafungua live yake simpandishi. Si yako na platform. Si anajitaga Simba kwa watu. Tuma watu wako leo wa report hii live nikutambue Peter Kioi. Send your dog so that I can believe that you're the real GY TikTok. Alikuwa na shida tio nda report account yake. Kumbe yake imeenda da before yangu. Ile account yake ya sijuu level nini one what? Si ilienda? Hii account ana fly igi nao ya level 35. Si yake. Guys, hiyo account mnashindaga mkiona hapa level 35. Imeandikwa Peter Kioi. Hii account ilikuwa ya ule msichana wa US. Ule Hell Babes. I think pia ule alienda akamtomba. Probably akakuwa na evidence against her. Sasa ule dema taezi ongea. Alinyanganywa account. Peter alichukua account akabadilisha details. Peter toa level 35 wapi? Muulizeni hii account ya level 35 anakimbiaga na hapa na pale. Aiko, that is not his account. Hii account ni ya Heli Babes. Tukijua hizi vitu tumenyamaza, tuja kunyamaza bila tunakuogopa Peter. Nobody, me, I don't fear you. I've been telling you the same thing. I do not fear you. This guy has tendency of akishajua tu kitu ya mtu hivi. Now that is the weapon anatumia against people. Peter can only use what he knows about you to either demean you or to shut you down or to extort money from you. That is for a fact, guys. Uliza victims wake. Peter atakutumia na ajue akona evidence against you. That is the only thing he can use against you. Ule msana anaitwa Lia, the Dr. Lia. You know Dr. Lia limpina wapi? Aliba simu ya Lia, aiba alikuwa na video yake. By the time alikuwa anajaribu kuruka Lia, Lia sasa alikuja kama expose Telegram. Hiyo video niko nayo hapa. Mimi niko na mbora yako Peter, mimi hata hujaiona yangu. Unashindaga tu ukisema ni sweta, which you have not seen. Ukiuliza wenye unashindaga akikwambia, they know things about it. They can tell you about it. Nasikia? The only reason I've never bothered to prove any point for you because wewe ni mwanaume and I don't need nothing from you. But hapa tunashindaga ukiwambia, they know the truth. This guy has no moral authority to huyo atafai kuongelesha mtu hapa TikTok. Niyo fan base yenye ako nayo ndio ana control nao watu. Guys, uliza any victim of Peter's thing ni mtu ako na something against them. That is how you survive. Ku blackmail watu, akuwe na information yaka atakuja kukutumia against you. If you try to walk out of it, he's pinning you down with the same thing. Aseme ni mara ngapi ameibia watu hapa? How many people do you think he was approaching? Hata si nani Lotoya sasa alisituambia hapa juzi. Ati Peter alimapproach inbox ati hey, aliona Lotoya was being trolled somewhere. Anakufuata inbox, anakuambia atakutetea. Eh? Be careful. Are you guys getting the memo? Akisha kwambia atakutetea, now he has something to gain. When he's protecting you, he's gaining something from you. Those are the mind games he plays with people here. I cannot, bro, you cannot play with my mind such nonsense. Mimi, I know and I can tell you for a fact. I've put money in your pocket, nimesha kulipia chakula, I've feed you and I've paid your mom's hospital bill. You have never done shit to me. So you are the dog that's still barking where he has bite. Wewe ni mara ngapi nimekusaidia hapa? Kila saa tio sijui anafanya. Peter anafanya kazi mara mbili kwa wiki. Do you know how much it costs to work in the US? I don't get paid by day. I get paid by hours. Hata kama ningekuwa nafanya kazi one day. Wewe mwenye unateseka Africa, our salaries are not compared. First of all, you don't have a job to begin with. Peter ana kazi, guys. Peter ako na kazi. Uko na kazi wewe? Have you even ever worked in your entire life? Have you worked with which company? Umeshafanya kazi na corporate gani? Mimi when I was in Kenya nimework na Bridge International Schools. Wenye unajua Bridge kwa hapo Mombasa Road. Bridge is an international school yenye ilikuwa nafungua schools in rural areas back in Kenya. Peter, tuambie hata, hebu mention one company ushaifanya nayo kazi. Tell us even one company you've worked with, you as a person.
Leave alone the level. Don't even talk about the level. Talk of him as a person. What has he ever done for himself as a person? Finish already? Mimi, I'm taking care of my own kids, Peter. These are mines. Hawa ni wangu. Now, I would not, even if I was not doing anything, niache kazi nianze kuchunga watoto wangu, I would not feel a pinch over it. Because niliwaza. Unasikia? These are my kids, which I'm obligated to do anything for them. I'm obligated to babysit them if I can. I'm obligated to change the pampers if I want to. I'm obligated to take care of them. It's my mandatory duty to take care of my kids. Unasikia? I'm mandated to do it. Even the law knows that. Naweza enda jela nikiwa neglect. Wanaweza chukuliwa na serikali nikiwa neglect. So stop using that stupid mentality kuchina kuniambia mimi ni babysitter. I'm babysitting my own kids, Peter Kioi. Wenye nimetomba mama zao wakazaliwa. Si watoto wa mtu. Umesikia? I don't do it to get paid. I'm taking care of my own. Get the difference. They need to get that from me. It's mandatory that I must take care of them. It's not an optional. It's not at inaiza na nafanya ama naiza fanya. No. It's something that I'm obligated to. It's something that they are rightfully. They must get it from their father. Umesikia? So stop pulling that stupid card all the time. I'm taking care of my kids. I'm not taking care of anybody else's kid. Na mimi nimekuambia kitu moja. I'll still pay you a visit. With my Shauri Moyo boys. Utajua mimi nimetoka Shauri. Uko karibu na majengo. Iyo boda ya Shauri, the only difference ni iyo lake. Iyo Nairobi River nimegawa Shauri Moyo na majengo. The other side ni majengo. My boys are there. Soon they will say hello to your ass. I bet on that with you. Shina po kinitukana. Mimi ushe nifanya nini? Mimi nimekupatia do. Mimi have supported you. Like I've supported you when you needed that money. I've come through for you when your mom was sick. Countless time ni kushindapo kinyomba pesa Jack Daniel na kutumia. Izi ma 2,000, sijui ma 5,000, ma 10,000. Ni pesa ngapi nimekutumia Peter Kioi? Nikikunyamazia ni... Not because I fear you or what. Mimi siya watu nizatishia tisijui utashindo kiniambia. What else do you say about me? Apart from kuniambia oh sijui mara sijatairi, which I do not need to prove that to you. But I can prove it to those other people that you talk to. You know them. I'm not dragging anybody in this. Umesikia? So sikuja hapa kunipigia nduru ati yes juu nini na nini Peter Kioi. Mimi ni ushai kula na jina yangu, ushai kunywa pombe na jina yangu, nishai kusaidia na pesa na jina yangu. Things that you've never done for me. You feel me? Mimi hakuna kitu jaini fanya. Hata shilingi moja sijai kuomba. Because I've never been in need of it. You have asked for me. Ushai nyomba pesa countless times na nimekutumia na nikona evidence. And you know it. You have the mpesa details on your name. Uwe mtu nashindo kipigia kelele hapa. I have feed, I put money in his pocket. Not once or twice. He has come to me begging countless times. Ni mara ngapi alikuwa unanidai pesa mbele ya watu kwa live. Ati oh Bigi sijui ni promise nini, hebu tuma ile 2000. Sikuwa nakutumia. Ni mara ngapi hata ulikuwa naomba huyo Karo pesa na Karo ananiuliza, Big Daddy, Peter ameniambia mamake ni mgonjwa. What do you think? Should we give him money or not? Hata huyo Karo anashindaga ukiniambia hapa. Okara alikuwa ananiambia ananiuliza kama akupatie pesa. Thank you Keio Prince. Okara was giving you money with my approval. She could ask me if she should give you the money or not. Stop taking pride in things you don't know. I've really covered your ass and you don't see it. You think having a lousy mouth is the argument. Mimi sita argue na wewe na maneno na speculations. Nita argue na wewe with facts. Umesikia? Yes, your account level 35 si yake. Nyinyi ndio mjui. Your account level 35 ilikuwa ya Heli Babes. Of which, nashuku. Ile time Heli Babes walikuwa naye Kenya. Maybe walikulana na kanza kumblackmail. Akamrusha account. Tafuteni msichana anaitwa Heli Babes. Waambie level 35 ni ilienda wapi. Peter Kioi ndio ana flag na account hiyo siku. Mbali alibadilisha nini? Alibadilisha jina na username. Si Peter Kioi ndio alibadilisha jina na username. Hiyo account inaitwa Heli. Hiyo hii saizi the level 35. Okay, here. Main account ya Peter Kioi ndio hii. Ilibaniwa. Naenda na shinaka akituambia ata report account za watu. How come saizi, aizi, he cannot save his own account. He cannot save his own self. But he can try to threaten people hapa ati tuta report. Report Peter iangushwe ni kwa mimi. This was his original account. Hii ndio account yake original. Hii kona 158 followers. 158,000. That was his main account. Like this dude has respected me. Mimi guys, if someone has ever hold me down, to be honest with you, there are things that I would not even talk about. Kuna watoto nikikosana nao, but this guy is on my case every day. Oh, sijui mboro. Peter, we ni mwanaume, unataka nikutombe ama nini? Siuliza Luoch ndo nalalaga na Luoch hapa kama
mbore ilikatwa ama haijakatwa. The reason why I have not proved to you, you are a man. Why would I even prove to a fellow man kama mbore yangu imekatwa or not? Unless kama nataka ni kutombe. Every day, ananiambia ati mimi naishi US na waktu, guys. Those who live in the US, when you have kids, things have to be balanced. Me working 2 days, it's an agreement between me and somebody that I live with. We have kids. When you're nice, yes, guys, kids are very expensive in the United States of America. This is for a fact. Watoto are very expensive here. There must be a way of balancing. Mimi mpaka najua watu wameacha kazi full time. Two parents that has agreed that mtu mmoja tu ndiye afanye kazi. It's an arrangement that comes from both parties. So please, Peter Kioi, tafuta kazi ingine ya kufanya and get another way of trolling. But nimekuambia, for the sake of my own peace of mind, I'm not dealing with you na kelele tena. Hii ndo mara mwisho ndapiga kelele na jina yako. I did not want to bring all this up, but umenipatia nafasi ya kuja kuku to show who you really are. Peter, mimi sijawahi kuomba hata sumuni. And I can tell in front of 1.7 people, nimewahi kukupatia pesa countless times. Ukilia kwa inbox, nilikuwa nakupea. Ukikuja wapo kitudanganya mamako ni mgonjwa, tuka kuchangia 100,000. Guys, those who remember, late last year, he came here and lied to us that his mom is sick. Mama amekuwa admitted, sijua anafaa kuchenjua. This is a story that he came up with, guys. Alikuja hapa kadudanganya ti, sijua mamaka anafaa kuchenjua nini. The mom was at the hospital. Only to find out that she did not even, the mom did not even need the money. Pita ametukona 100,000 in the name of mamake ni mgonjwa. Sikuizi hata naona ameacha kutumia hiyo story. Sikuizi naona aliacha kutumia story ya mamake ni msik. Peter was around here every time. Alikuwa mama ni, oh mom ni msik, mom ni msik. Do you guys remember those days? Kuna time hapa ilikuwa ni mom is sick was the song of the day. Just to get money from people. It was the song, the order of the day. My mom is sick, my mom is sick, my mom is sick. Anataka sympathy and at the same time, ana act like he doesn't need it. He acts like he need that sympathy and he doesn't need it. Oh, mkitaka pia mwezi nisaidia. Oh, unajua mamangu ni mgonja, I cannot come here and ask for help. Oh, guys, what are the priorities in this life? Utenda je usaidia watu wengine wagonjwa kama mamako ni mgonjwa amelazwa hospitali. Alipochukua ule mgonjwa wa nani, wa Eldoret, ule Isaac. After watu wamechanga pesa Isaac, Peter ndiye alipatiwa pesa apeleke Eldoret. Peter is holding money and this guy needs to get services from the hospital that was supposed to be paid for na pesa yenye tulichanga. Huh? Kama si umoja, guys, umoja Republican ndiye alirescue Nelson. Umoja Republican alitoa Nelson Kakamega akamleta Nairobi. Kama Peter amekwamilia pesa. Kama pesa iko na Peter hataki kutoa pesa ifanywe nini? Ule jamaa tibiwe. Guys, Isaac ended, Nelson ended up dying. Nelson alikufa after Umoja Republican tried to rescue him. If it's not for Umoja Republican, that guy would have died, a very frustrated fella, when money was raised for him to get treatment, only for Peter Kioi, aka Baby Shark, to hold the money that anataka mgonjwa, ampigie simu, ambembeleze ndiye atume pesa yake. Bro, me and you, we cannot be on the same page. Hatuwezi kuwa compared with anything. Umesikia? That one I can tell you for free. Tafuta njia nyingine ya kunipin now down, but easy, these silly nonsense you come up with, mimi nitakwambia nimekulisha, nimekutumia pesa, nimekuchangia hapa mara mingi kuja hapa kutudanganya. You have benefited from me. I've never gained shit out of your ass. And let me tell you something for free and utaki kujua leo. Uyo Okaro, nashindaga kuniambia Okaro, Okaro. Okaro was not sending you money from her own will. Ni mimi nilikuwa naulizwa. Big Daddy, nimeambiwa huyu mamake ni mgonjwa. What do you think? Namwambia mtumie pesa, he needs it if he asks for it. Every time ukiomba pesa, nilikuwa naulizwa, my friend. I've not tried to come in between you and any beneficials that you're getting from these people. So you need to understand that I was being as good as I could. Not to let you humiliated with your simple frustrations of kutafuta pesa. Sasa kama ujatumia pesa nyume wakon vizuri, sooner or later you will be unmasked na tutajua who you really are. Which most of people ashajua. Very few people. Si ulikuja na the same strategy juzi. Za kublackmail Roach, ati yo nakuja kukuadress, Roach anakuogopa, Roach akuja kuombe msamaha. Baby Shark, I can tell you for free. Umekula pesa yangu, nishai kulisha, and I've supported you and need that money the most. Mimi hata shilingi moja sijai kuomba. That is the difference. Get it in your thick skull. Na nimekuambia, I dare you leo. Kama wewe ni mwanaume, report your account na jeshi yako yende. Na kuvulia kofia.
Do it. Na kuachia TikTok. You kuna how many followers? 190,000. Report 190,000 account yangu. Nione nione nikutambue leo. Tap the screen guys and follow the host. Mimi nilichoka bana. Nilishatoka kwa vita. I was tired of arguing with people, but you keep on poking me every now and then. Mimi nimekuwa nikichill guys. I've been taking a different route. Of late mbona nimechill, nimeachana na vita mingi. Have you guys seen me coming here to argue with people? No. I've been focusing. Tumesaidia na watu hapa, tumeshinda tukisaidia watu, tuliachana na stories za ufala zinazileti bidii. Kila mahali wakinipata mahali. Oh Big Daddy, sijui Big Daddy hajatairi. Unataka nikutombe pita kioe jamani. Siuliza Luo chapa na tombaga Luo kila siku anajua nimetairi. Aluja anachezaga na mbora yangu anajua. He knows, she knows how it looks like. Why are you a man always on my fucking dick? Like what the, ni nini inaendelea? Unataka nikutembele ama unataka nikumwagilie nyuma? Ninyonge na wewe ndio jue nilikatwa mboro jamaneni. Nimechoka na historia kila siku jatairi. Anataka nifanye nini? Ninyonge na yeye. Nimtolee mboro nipige kwa ukuta ndio ajue nimetairi guys. Mwanaume anashinda kiongelea mboro ya mwanamume mwingine. Huyo ni mwanaume ana, huyo ni mwanaume kweli ama ni mwanamke? Mwanaume na kilitimamo guys, unaweza shinda kiongelea mboro ya mwanamume mwingine. Every time oh jatairi. That is the song. That is the only song you can sing. Big Daddy Jatairi. Hakuna matusi ingine. What's up? Yo, I'm in the middle of something. I'll call you back. Niko live. I'll call you back in a few. Daddy. Yes, baby. It's vitu mbili. Naitwa Kadama wa Luoch. Namba mbora sijatairi. Guys, me na Luoch, let me just say this so that I'm tired of it. Me and Eric's mom, we work different shifts. Unaona, most of the time unaniona hapa na mtoto ako job. Most of the time unioni hapa, niko job. Unaona, we have a baby to take care of. This is my child, surely. Najina nikikosa kuchunga mtoto wangu, jumta ataniita Kadama wa Luoch. That is the term yeye na ule Lady Jacqueline walikuwa nashinda wakiniitia. Peter Sponita hivyo, ataniambia sijatairi. Peter Kio inakuuliza leo, unatakaga nikutombe ndio nikuonyeshe mboro yangu ndio ujue kama nilitairi ama sijatairi? Cause I'm tired of this. Guys, ebu ni suggestini, hii mboro yangu Peter Kio anaitafutiaga nini? Kila saa ni story ujatairi. Daddy. Like I'm tired of it. Daddy. What's up, baby? Okay. Huh? Guys, honestly, I've been tired of it. I've ignored it, but today nimemwambia, you know what? This is the last time I'm addressing this issue. Nikipata mali, sita ku address, sita ongea na wewe. I'll let my people in Shauri Moyo do their work. Umesikia? Mimi namtumia guys. Nilimwambia, in fact nimemwambia, a mark his statement na AK. Hizi zenye nimesema, nilikuwa nataka tu kumkumbusha in case he was forgetting. That he may benefit from me. Without him, without me asking him for nothing. Utakuja nitukane uniambie nafanya kazi mara mbili kwa wiki. Na wewe umesha kuja kwa inbox yangu kaomba pesa nikakupatia. Umesha kuja ukilia, unataka mchango tukakuchangia. Who is this? Moderators, ni nini namsiki maneno? Nikisema staki watu wapandishwe, staki watu wapandishwe. Mnapandisha wewe afanye nini hapa? Who is this? Hey, Big Daddy. Sema. Oh, sana bana. What you spoke bana ni ukweli. Daddy. Ukweli gani? Don't just be a joyrider. What are you talking about ni ukweli? I'm not a joyrider, eh? Na si ati maybe nataka tu. Nonsense. I don't want somebody to back me on this, guys. I'm speaking from what I know, and don't come here to inherit enmity na mtu wenye haja kukosea. Mimi nimekosewa. I'm expressing myself from a point of frustration, distress, and anger. Unasikia? Huyu jamaa amenikosea heshima, not once or twice. I've really tried to ignore him, but a consistent disrespect ni madharao. Na hiyo madharao nimemwambia itaisha. Hiyo moment nitamwishia watu. Meanwhile, guys, munipige follow. Ndakuja hapa kama kuna issue, tutamalizana na hii story. Kesho tunapeana unga. Saizi niko karibu, wacheni nijitayarisha naende hiyo kazi yangu ya siku mbili vile wamesema. I'm getting ready for work right now.
I'll be back tomorrow. We will give unga and I'll give you guys more evidence that I've been helping people that are ungrateful. Wanarudi wananiweka kisu kwa mgongo. Peter Kioi amekula na jina yangu. He probably pays rent with my name one day or another. He may be calling me names right now, but I've put food on his table. I've put money in his pocket and he can testify to that. Niko na mpesa statements hapa. Mkitaka nitawaletea kesho. This is the same person mwenye amekuwa attacked akitaka kufinywa makende na nani na Ayola. Mimi ndo nilitafuta Ayola, guys. I negotiated with Ayola. Nikamwambia Ayola, please, wachana na hii story slide. Huh? Niliongea na Ayola, nikamwambia Ayola achane na hii story slide. Like I've literally decided I've literally tried to avoid this guy. Na Peter nakwambia juu umesikiza. Mimi nishai kulisha. Nishai kupatia pesa na nishai kufanya mchango. Vitu ujai nifanyia hata moja. Birthday yako nilikuja. I came to your birthday with my people, with my friends. Uyu amari lisaku kuwa na kujua. Alikuja because of me. Grace Ariel alikuja because niliwa invite. Things that I've never asked for you. And I know you will never do for me the same thing. I've given... Guys, hawa tu nimesaidia hii TikTok the most. People that I've really supported here are the most worst people to deal with. Same people. I swear to God. Nimejichuna masikio. Saizi nibebe mkono, nibebe mguu, nipeleke mali na kosewa heshima. I'm not doing that bullshit anymore. Wacha nipatie hiyo pesa hapa watu wangu wa kule. The same people you support day in, day out are the same people that will never even acknowledge it. Inatokea kidogo hivyo ushaanza kutukana, ushaanza kukosewa heshima. Huh? The same mindset. The same people wenye amekuja kukuli. Huyu alikuja kutulilia hapa akisema mamake ni mgonjwa. Tulimpatia pesa ngapi? 100,000 guys, 100k. Tukimuuliza ni pesa ngapi unataka ya kudischarge ya kudischarge mama hospitali. Akakuja hapa akashuka na hizo hasira zake ndogo ndogo. Kujaribu kwenda kuchanga hiyo pesa kwa platform yake. He did not even get that money. Hakupata hiyo pesa. Like I'm super tired of this small disrespect from the same motherfuckers that wameshakula kwa mlango yangu. They've been here on my platform na wakapata usaidizi. Wakiomba pesa ya chakula, pesa za nini, pesa za pombe. Ha? Mimi watu wananikosea heshima sipi, watu sijui, ni watu nimesaidia. I've never seen anybody that I've never sijai argue na yeye. Either wamekuja hapa wamepata followers, they've been blessed, now they